hili ibarikiwe. Sisi nasi tunakuomba shirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Ya marafiki mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ambao tuliwashirikisha na wakaweza kutuunga mkono kwa kuchangia fedha kidogo kidogo, hatimaye tumeweza kufaulu kukamilisha kujenga kwa nyumba hii ambayo leo tumeikabidhi rasmi kwa ndugu yetu Mickdady Maeli. Nashukuru kampuni ya Nania Fomu kwa kunisaidia kujenga nyumba ili niishi na familia yangu. Sina maneno mengi na cha kuwalipa. Naomba Mwenyezi Mungu awazidishie. Shukrani zangu za dhati zetu wa kituo cha FOM kuweza kutufadhili nyumba. Ningependa Mungu awabariki walipotoa, na Mungu awabariki waendelee kutoa zaidi. Asante. Bwana, asante. Tunakushukuru sana kwa kila mmoja wetu. Naenda pamoja nasi, baki pamoja na familia hii. Ni kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu. Amen.